Zingatia masomo na kuacha mawazo potofu. Stay away from bad influences and get an education. Tufanye mapenzi salama. Let's have safe sex. Acha tamaa. Epuka vishawishi. Don't be greedy. Avoid temptation. Kuwa na marafiki wazuri. Get the right friends. Kuepuka makundi mabaya. Stay away from bad influences. Kuacha kukeketa watoto wa kike. Stop female genital mutilation. Komesha rushwa ya ngono. Stamp out sexual bribery. Komesha kuwarithi wajane. Stamp out false clan inheritance of widows. Kusubiri. Abstain. Don't rush into sex. Tumche Mungu. Let's remember God. Mgonjwa apatiwe damu iliyopimwa. Give patient safe blood. Kuwa na msimamo. Stick to your principles. Fanya maamuzi sahihi. Zingatia masomo. Make the right choice. Get an education.